Nakwambia kuna mambo yanaweza kukatisha tamaa. Ukaacha hata kuomba. Kabisa. Ukaacha hata kusifu, ukaacha hata ibada, umekata tamaa. Haikusaidii lolote. Bali unazidi kumpa shetani nafasi. Moyo wako unazidi kuwa mzito. Maana unafikiria magumu uliyokutana nayo yanakuvunja moyo. Haleluya. Wamepigwa. Bado wanaendelea kumsifu Mungu na kumpa Mungu nyimbo za sifa. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Yaani wafungwa wanawasikiliza, alafu wanawashangaa. Hawa watu gani hao wajinga? Hivi kweli unaweza ukapigwa alafu umefungwa? Sio ungekuwa unalia. Pongelezani unalia, Mungu wangu mbona umeniacha? Kwani mimi Mungu nimekufanyia nini Mungu? Unawalaani na waliokufunga wafu. Haleluya. Amen. Anasemaje huo mstari wa 20, 21? Mstari wa nimesoma 25.